Naam, hujambo na karibu. Hii ni Aki Sport Gazeti. Langu majina ni Auckland Mudu. Nikukaribisha mwana michezo mwenzangu katika kipindi chetu cha michezo cha Aki Sport Gazeti, mahali pekee ambapo utaweza kupata habari za michezo mbalimbali pamoja na yale mengi ambayo yamekwisha kujiri katika burudani ya michezo. Na leo hii nimekuandalia makala fupi ya kumhusu mwana michezo hodari duniani na ulimwenguni kote, wa kuitwa Cristiano Ronaldo, wengi wakimfahamu kama CR7. Nikukaribishe sana mwana michezo mwenzangu, nikuombe uweze kugonga notification hiyo ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kutazama video zangu zote kutoka katika channel yangu hii ya YouTube. Hii ni Aki Sport Gazeti, unasema love you again. Anaitwa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, mzaliwa wa nchini Ureno, mwenye asili ya Ureno kwa upande wa baba yake mzazi na asili ya Ubrazili kwa upande wa mama yake mzazi. Alizaliwa tarehe 5 Februari ya mwaka 1985, na kwa sasa akiwa na umri wa takribani miaka 35, alizaliwa huko Funchal, Madeira, Portugal. Ronaldo ana urefu wa mita 1.87 futi 6 na inchi 2, akicheza katika nafasi ya mbele ya ushambuliaji akiwa dimbani. Cristiano Ronaldo akiwa mtoto wa nne wa mwanamama Maria Dolores dos Santos Viveiro da Aveiro. Jina Ronaldo alipewa Cristiano na baba yake mzazi, kwani inasemekana baba yake alikuwa akipenda kumfuatilia mwigizaji Ronald Reagan, ambaye alikuwa ni rais wa US wakati huo CR7 akizaliwa. Na ndipo baba yake mzazi aliamua kumuongezea jina hilo na kumuita Ronaldo. Akiwa shuleni, mama yake alitamani kuona Ronaldo akijihusisha zaidi na masuala ya mpira wa miguu. Siku moja Cristiano Ronaldo akiwa shuleni, na hapo tayari alikwisha anza kujulikana, aliangusha kiti kwa mwalimu wake akiwa shuleni. Na hapo baada ya tukio hilo, mwalimu wake shuleni alisema Ronaldo amemdharau. Mwaka mmoja baadaye, Cristiano Ronaldo alikumbana na janga la moyo kwenda mbio, kitu ambacho kilitajwa kama kikwazo kwa Cristiano Ronaldo kutaka kukata tamaa juu ya ndoto yake ya kucheza mpira wa miguu. Lakini alifanikiwa kufanyiwa upasuaji na matibabu ya moyo, na baadaye aliweza kurejea na kuendelea na masuala ya mpira wa miguu siku za mbeleni zaidi mpaka leo hii. Cristiano Ronaldo ameshinda mataji 5 ya Ballon d'Or, na pia ameshinda mataji 4 ya European Golden Shoes, lakini pia akiwa ameshinda mataji muhimu ya vikombe zaidi ya 29 katika kipindi chake chote cha soka. Ameshinda pia mataji 6 ya ligi pamoja na mataji 5 ya UEFA. Taji la kwanza la UEFA European Championship na taji la kwanza la UEFA Nations League title, na mataji mawili ya La Liga pamoja na mataji mawili ya Copa del Rey. Cristiano Ronaldo akiwa anashikilia jina la kushinda magoli mengi zaidi ya 128 katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya, yani UEFA Champions League, pia akiwa na zaidi ya hat-trick 56. Akiwa anacheza michezo zaidi ya 1000, Ronaldo dos Santos anatambukizwa zaidi ya magoli 700 katika lango la goli akiwa uwanjani. Akiwa kijana mdogo kabisa, takribani umri wa miaka 7 hivi, mwaka 1992 alianza soka la utotoni katika klabu ya Andorina mpaka kufikia mwaka 1995, na baadaye mwaka huo 1995 alikipiga national club mpaka kufikia mwaka 97, na ndipo akiwa na umri wa miaka takribani 12 hivi alichukuliwa na klabu ya Sporting CP, na hapo akakuwa kisoka chini ya klabu hiyo mpaka mwaka 2002. Ronaldo alianza kukipiga rasmi msimu wa 2002-2003 katika klabu ya Sporting CP B, akicheza michezo takribani miwili tu na kufanikiwa kufunga goli hata moja. Na baadaye aliweza kuchukuliwa na kupandishwa katika kikosi kikubwa cha klabu hiyo ya Sporting CP, ambapo alicheza michezo 25 na kufanikiwa kuishindia Sporting CP magoli 3.
Msimu wa mwaka 2003 kocha wa Manchester United kwa wakati huo mkongwe Sir Alex Ferguson alimchukua Cristiano Ronaldo kwa dau la euro milioni 19 tarehe 12 Agosti 2003 na akakulia hapo zaidi kisoka akicheza toka msimu wa mwaka 2003 hadi msimu ule wa 2009 akicheza michezo zaidi ya 196 na kushinda magoli 84 na hapo ndipo jina kubwa la kuitwa Ronaldo kuanza kukua na kupata umaarufu mkubwa akiwa anavalia jezi nambari 9 mgongoni. Umahili wake wa kumiliki mpira, skills alizokuwa nazo pamoja na namna yake ya kushinda magoli muhimu na magumu kwa ajili ya timu yake, skills za namna ya uchezaji wake pamoja na ufungaji wake wa magoli ulifanya uanze kumpa umaarufu mkubwa duniani, na hapo ndipo akaanza kulinganishwa na kushindanishwa na mchezaji maarufu duniani na klabu ya Barcelona, Lionel Messi, wengi wakimuita Andunje kwa namna ya ufupi wake aliyokuwa nao, namna ya uchezaji wake, skills akili anazotumia uwanjani bila kuhusisha matumizi makubwa ya nguvu kulifanya wawili hao kuanza kushindanishwa kwa mapana katika upande wa soka. Kwa leo sitaki kuzungumzia upinzani wa wahili wao, lakini acha tuendelee na CR7 mnyama, wengi wakimuita the goal machine, wakimfananisha na mashine ya kuchakachua na kuzalisha magoli tena muhimu na mengi akiwa uwanjani. CR7 ilikuja kama kifupi cha majina yake, na hivyo 7 ama namba 7 imesimama kama utambulisho ama ishara wa umaarufu wa namba yake ya mgongoni kwa urefu, yani Cristiano Ronaldo 7. Baada ya mfululizo mzuri wa rekodi za Ronaldo alizoziacha katika klabu ya Manchester United, ndipo kufikia mwaka 2009 klabu kubwa na moja ya klabu tajiri duniani, hapa naizungumzia Real Madrid yenye uwanja maarufu wa kuitwa Santiago Bernabeu, yani Madrid, walionyesha nia ya kumtaka Ronaldo, na hapo walifanikiwa kuinasa saini ya Cristiano Ronaldo kwa dau la euro milioni 94 tarehe 1 Julai mwaka 2009. Alitimkia Real Madrid kwa zaidi na kwa kucheza zaidi ya michezo 292 na kifanikiwa kushindia klabu hiyo zaidi ya magoli 311 toka msimu wa mwaka 2009 hadi msimu wa mwaka 2018. Ushindani wa yeye na Messi ukazidi kuelekea kuanzia hapo, kwani kwa miaka hiyo walikutana na kucheza katika ligi moja ya Spain, yani La Liga, ambapo Madrid pamoja na Barcelona wanakipiga hapo. Ushindani ulikuwa mkubwa kati yao kwa kwanza kwa nia ya ufungaji bora wa ligi hiyo, kugombania Ballon d'Or pamoja na kuwania uchezaji bora wote kwa pamoja. Pamoja na nafasi yake muhimu klabuni hapo, Cristiano Ronaldo aliondoka klabuni hapo mwaka 2018 na kuhamia katika kikosi cha Juventus Turin inayokipiga katika ligi kuu nchini Italia ikifahamika kama Serie A. Unafahamu nini kikubwa kilipelekea Juventus kuamua kumchukua Ronaldo licha ya umahiri wake? Lakini Cristiano Ronaldo aliweza kuichavanga Juventus goli nyingi mwenyewe katika michezo yao yote, hasa ile michezo ya michuano ya UEFA Champions League kila walivyokuwa wakikutana, na ndipo Juventus kuitamani saini ya Cristiano Ronaldo, na walifanikisha hilo kwa dau la euro milioni 117 mnamo tarehe 10 Julai mwaka 2018. Haikuwa ngumu sana kwa Ronaldo kuondoka na kuamkia huko Juventus, kwani hapo tayari alikuwa na mfululizo mzuri wa vikombe vya UEFA na vya ligi akiwa Real Madrid, na tayari alikuwa amekwisha kutengeneza jina lake vizuri, so hakutaka kuendelea labda kushuka na kuonekana ameshuka kiwango, so aliamua kwenda kutafuta changamoto nyingine katika klabu ya Juventus. Hiyo ni kwa upande wa vilabu alivyowahi kuvichumkia, lakini pia Ronaldo amekuwa na mchango mzuri katika timu yake ya taifa, akisimama kama nahodha akichezea Portugal kwa zaidi ya michezo 188 na kupachika magoli muhimu zaidi ya 117.
Cristiano Ronaldo aliweza kushinda taji lake la kwanza la Ballon d'Or la mwaka 2009 na baadaye aliweza kutajwa kama mchezaji ghali duniani baada ya kusajiliwa na klabu ya Real Madrid kwa dau la euro milioni 94. Shirikisho la soka nchini Ureno liliweza kumtaja Cristiano Ronaldo kama mchezaji bora wa muda wote nchini Portugal mwaka 2015. Naam, mwana michezo na mdau wa soka wa kupitia Aki Sport Gazeti, hatuwezi taja taji moja moja mpaka kuyamaliza mataji yake yote aliyowahi kuyabeba zaidi kama nilivyokutajia kwa ujumla wake tu kutokana na wingi wa vikombe na mataji aliyowahi kuyabeba, na hivyo basi tumeweza kukutajia yale ambayo yamekuwa ni muhimu tu. Pia Cristiano Ronaldo ndiye mchezaji pekee duniani anayeongoza kwa kuwa na wafuasi wengi katika mtandao wa kijamii wa Instagram, kwa sasa akiwa na zaidi ya wafuasi milioni 225, na pia ndiye mchezaji anaongoza kwa kutajwa mara kadhaa kwa kutengeneza pesa nyingi kupitia posti zake za Instagram kwa upande wa wachezaji wa mpira duniani. Ronaldo alisifika kwa namna yake ya uchezaji maarufu kama mikasi akiwapunguza mabeki wa timu pinzani. Pia amekuwa maarufu kwa namna zake za ushangiliaji akikimbilia na kuruka juu sana akiwa anazungusha kidole chake juu akitua chini huku akitunisha misuli yake. Lakini kingine kikubwa ni namna ya kujituma zaidi na akisaidia wenzake kukaba na kutafuta mipira uwanjani. Nje ya soka na mpira wa miguu, Ronaldo ameweza kusaini mikataba kibao akiwa kama balozi wa makampuni mbalimbali ikiwemo ile kampuni ya Nike pamoja na makampuni ya vinywaji, nguo pamoja na kompyuta na magame mbalimbali, ambapo picha zake hutumika kama profile ya magame mengi ya mpira wa miguu. Lakini pia Cristiano Ronaldo amefanikiwa kufungua maduka kibao ya fashion na pia anamiliki hoteli kubwa tofauti tofauti, pia akiwa anamiliki ndege binafsi na mali nyingi ambazo zinazidi kumuongezea utajiri wake. Pande wa maisha ya kawaida ya Cristiano Ronaldo na upande wa familia, ana jumla ya watoto wanne, huku mwanae wa kwanza maarufu kama Cristiano Jr alizaliwa tarehe 17 Juni 2010, ambaye ndiye anahusishwa zaidi na kutajwa kama mrithi nafasi ya uchezaji mpira wa baba yake Ronaldo. Mwaka 2015 Ronaldo alitangaza kuvunjika kwa mahusiano yake na mwanadada Irina Shayk, mwanamitindo huyu maarufu kule nchini Urusi, ambapo waliweza kudumu kwenye mahusiano ya mapenzi kwa zaidi ya miaka 5. Baadaye tarehe 8 Juni 2017 Cristiano Ronaldo alipata watoto mapacha wa kuitwa Evan na Mateo, mapacha hao wakiwa ni wa jinsia tofauti, yani ya kiume na wa kike, akiwa na mahusiano na mwanadada mwenye asili ya nchini Hispania Georgina Rodriguez, ambaye na yeye ni modo nchini Spain, ambaye pia ana mtoto akiitwa Alana Martina wa kuzaliwa tarehe 12 Novemba ya 2017. Baba mzazi wa Cristiano Ronaldo maarufu kama Jose alifariki dunia mwezi Septemba mwaka 2005 akiwa na umri wa miaka 52, akisumbuliwa na matatizo ya figo ambayo yalitajwa chanzo chake kuwa ni unywaji pombe uliopitiliza. Wakati mzee Jose anafariki, Ronaldo akiwa na umri wa miaka 20 tu. Mama yake mzazi Dolores alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kansa ya matiti mwaka 2007, lakini ilielezwa na kutajwa kuwa maendeleo yake ya tatizo hilo ni yanaendelea vizuri na kwa sasa yupo vizuri. Cristiano Ronaldo, baada ya kupata ajali ya gari mwezi Julai 2008, ambapo chanzo chake kilikuwa ni kulewa na kuendesha gari usiku, baadaye katika baadhi ya interview ambazo aliweza kufanyiwa, Ronaldo aliweza kusema anachukia pombe na hawezi kunywa pombe tena. Tumalizie na statistics ama rekodi yake kwa kifupi tu.
kwani siwezi kukutajia mataji yake yote nikayamaliza hapa, lakini tuguse yale makubwa tu. Cristiano Ronaldo ameshinda kombe la Super Taka Candido de Oliveira mwaka 2002 akiwa Sporting CP, lakini pia ameshinda mataji matatu ya EPL yani Premier League akiwa na klabu ya Manchester United, taji lake la UEFA moja, lakini pia mawili ya Football League Cup, lakini pia anashikilia taji moja la FA Community Shield, yote haya akiwa Manchester United, pamoja na taji moja la UEFA Champions League akiwa anatumikia klabu ya Manchester United. Akiwa katika klabu ya Madrid, Ronaldo alifanikiwa kushinda vikombe vya ligi vya La Liga viwili, mataji mawili ya Copa del Rey, mataji mawili ya Super Copa de España, na mataji manne ya UEFA Champions League, na mataji mawili ya UEFA Super Cup, na mataji matatu ya FIFA Club World Cup. Baadaye akiwa Juventus, mpaka sasa amefanikiwa kubeba taji moja la ligi ya Serie A mwaka 2018-2019 na taji moja la Supercoppa Italiana la mwaka 2018. Cristiano Ronaldo amebeba mataji mengine ni kama ifuatavyo: amebeba FIFA World Cup mara moja mwaka 2008, UEFA Euro mara moja ya mwaka 2016, UEFA Nations League mara moja ya mwaka 2018-2019. Anashikilia jumla ya Ballon d'Or tano, huku akifanikiwa kubeba jumla ya vikombe vitano vya UEFA Champions League katika klabu zote alizowahi chezea. Alitajwa kuwa mchezaji bora duniani na FIFA mwaka 2008 baada ya kubeba kombe la dunia. Ronaldo pia alitajwa kama mchezaji bora wa mwaka 2008 wa FIFA Pro, lakini pia alitajwa kama mchezaji bora duniani wa kiume na FIFA mara mbili mfululizo mwaka 2016 na mwaka 2017. Mwaka wa 2007 na 2008 alitajwa kama mchezaji bora wa UEFA Club pamoja na mshambuliaji bora wa UEFA. Mwanzoni kabisa alitajwa mfululizo msimu wa mwaka 2003-2004 na ule msimu wa mwaka 2004-2005 kama mchezaji chipukizi bora wa miaka hiyo. Cristiano Ronaldo anashikilia jumla ya viatu vinne vya dhahabu barani Ulaya. Hayo ni baadhi tu ya mataji na vikombe alivyowahi kuvibeba Cristiano Ronaldo, japo kuna vingine vingi lakini siwezi vimaliza hapa. Wacha tuishie na hivyo muhimu tu kwa siku ya leo. Lakini mdau wa michezo, fahamu ya kwamba mpaka sasa Cristiano Ronaldo amekwisha kucheza jumla ya zaidi ya michezo 1005 akishinda magoli zaidi ya 726, huku kati ya hayo michezo 164 ni kwa upande wa timu ya taifa ya Portugal na magoli zaidi ya 99, na michezo 841 iliyosalia hapo na magoli zaidi ya 627 ni kwa upande wa klabu zake zote alizowahi kuzichezea. Akiwa na umri wa miaka 35, Ronaldo bado ni tegemezi kubwa katika kikosi cha Juventus kwa sasa, huku akiwa bado kama mchezaji muhimu kupatikana katika vikosi vya kwanza, yani first 11 ambayo inaanza katika kila mechi. Tuendelee kutegemea rekodi ya michezo mingi zaidi pamoja na magoli, kwani Cristiano Ronaldo bado anaendelea kucheza na anazidi kuonyesha uwezo wake japo umri umekwenda na bado hajaweka wazi juu ya kustaafu kwake. Huyo ndiye Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, aliyekuwa nami toka mwanzo wa makala hii fupi. Mwandishi pamoja na msimuliaji wa makala hii ni mimi Auckland Mudo. Nikusisitize tu na kukuomba uweze kusubscribe katika YouTube channel yangu hii ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zangu zote ambazo nitakuwa nikiziweka katika channel hii, na nikwambie tu hapa ndio mahali pekee ambapo utakwenda kupata historia mbalimbali za soka pamoja na wachezaji muhimu ambao unatamani kufahamu historia zao. Leo hii ni Cristiano Ronaldo, kaa hapa hapa mpaka wakati mwingine nitakujuza ni mchezaji gani ama ni aina gani ya soka nitakwenda kulizungumzia kupitia channel yetu hii ya Aki Sport Gazette. Hapa hapa Auckland Mudo nikukaribisha, nikwambie asante kwa kuendelea kuungana nami. Nikuombe uweze kutuachia ujumbe wako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia unaweza kugonga hicho notification cha kusubscribe, lakini pia
unaweza kugonga like katika video hii, share mahali pengi zaidi uwezavyo ili watu wengi waweze kwenda kumfahamu Cristiano Ronaldo na kuweza kujua na kupata video zangu zote ambazo nitakuwa nikiziweka kupitia channel yangu hii ya Auckland Mudo. Hii ni Aki Sport Gazette, tunasema love you again.